Ngatia alikuwa candidate. Igathe candidate. Kananu candidate. Na Professor Deputy Governor. Sasa Ngatia na and Kananu wame step down. Mumewachia Igathe. Candidate hapa ya ugavana ni hawa wawili. Sasa mnaona hawa. Sasa huyu Ngatia atasimamia campaign ya urais. Yeye ndiye ata mambo ya wale wafanyabiashara yote atahusikia, atashughulikia. Sawa sawa. Sasa Kananu hapa huyu atakuwa in charge ya mambo ya kampeni hapa Nairobi yote kwa bwana Igathe. Etini. Ada mambo ya karo itakuwa hakuna. Watoto watasoma kuanzia darasa ya kwanza mpaka darasa ya 12 bila malipo yoyote. Hii ni Kenya ambayo tunataka kujenga. Tuko tayari sasa kwenda kupigana na wale timu ya Kenya kwisha. Tutacheza na wao. Itakuwa ile michuano ambayo tutacheza haijaonekana katika Kenya hii. Vile tutacheza haijaonekana. Si hata Barcelona, si Real Madrid, si Man City, si Arsenal, si Liverpool, si Man U, ili haya yote combine. Timu hii yetu ya Azimio ni timu ya ukombozi, ya kukomboa wa Kenya, kupeleka wa Kenya kule ambayo waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka. Peleka wa Kenya Canaan. Sawa. Msimu ile ingine mimi na Steve Kalonzo Musyoka tulitembea pamoja, tukafika mpaka genge ya mto Jordan. Akuta kama kulikuwa mamba yuko mingi sana ndani ya mto hiyo. Tukarudi nyuma kujenga daraja. Sasa tunapita hii mto, wapende wasi, wajinga wamerebuka. Mrembo yuko wapi? Sisi tuko na sababu. Sababu gani tunataka kushika hatamu ya utawala? Tumesema hata mara ile na tunarudia tena. Tunataka kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ambaye walisema katika wimbo wetu wa taifa, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na ndugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Tunataka kutoa dhiki tulete raha kwa Wakenya. Kama mmemwona Kalonzo na Raila wamerudiana, mjue mambo ya tarehe 9 mwezi wa 8 imekamilika. Wakapoamini hiyo, mimi nilikuwa likizoni ya wiki moja. Naomba munisikilize. Nilichukua likizo ya wiki moja, nikaenda kwa maombi na Mungu akanifunulia njia yake. Wako mapasa zaidi ya 300 ambao walinisaidia kwa mafikira nikiwa kwa likizo ya wiki moja. Sisi kama Azimio hatutaki vita wenyewe kwa wenyewe. Sasa nimeuliza Sumra atawachia mawadhi. Na gondi vile vile hapa. Hawa wote sasa wanatoka kwa resi ya hapa na wataunga mkono mawadhi.
inawezekana.